While planting your seed, you might want to till some compost or manure into the soil to make it nutrient rich. This way, you are assured that your seed will sprout without any difficulties. Zikimea kidogo na umeweka mbegu, unaweka fertilizer, alafu unafunika. Wiki tatu zikiisha, unaona zote zimepanga line. Unakuja na jembe, unalima tu kidogo. Ukiangalia, si tumesema tu lazima uwe ukitembelea wakati wowote kwa shamba yako. Kuna zingine hazikufunikwa vizuri. Sasa ukitembea unaona haijafunikwa, unafunika vizuri. Zikimea tu kidogo, unakuja. Unaanza kuweka mchanga kidogo. Mchanga kidogo. Haya, ukifanya hivyo, ukiona kama kuna baridi, unapiga dawa. Zikienda, ukimaliza wiki tatu, wiki ya nne, na ya tano, inafaa tena upige dawa. Na uweke sasa mchanga wa kutosha. Zitakuwa zimemea. Ukipima mara ya kwanza, utakuta pengine ziko na 2-3 centimeters or 4 centimeters. Unaenda ukipima hivyo. Ndio unaona wako na marula, wanapima. Ukipima hiyo, unaona vile imemea. Ikifika tu 15 centimeters, inataka yote ukuje uweke mchanga kidogo kiasi. Alafu kutoka hapo, kuja uone vile inaendelea. Ukiona kuna magonjwa, unakuja unapiga dawa. Kuweka mbolea naye, usiweke mbolea kama umeweka viazi. Nasikia? Kwanza, kabla hujaweka viazi, weka mbolea. Ukiweka mbolea, kama inawezekana, kuja ukifunika kidogo, ukiwekelea viazi. Unaona? Sio kazi ya tia haraka, unaweka viazi. Ni kwa nini? Ukiweka mbolea, ukiweka viazi, uweke mbolea juu, si ndio? Na kunanyesha, itafanya nini? Mbolea ikiyeyuka, na itachoma. Unaona wengine viazi zinamea, zingine hazimei. Weka mbolea kwanza, funika kidogo, alafu upange viazi. Sasa tumeweka mbolea, tumeweka viazi, tukufunika viazi. Si ndio? Sasa tukikuja kufunika viazi naye, hatufuniki viazi hivyo na mafuro. Unaona? Ole. Hatufuniki na mafuro kwa sababu ukifunika na kiforo kama hii mawe hii, si uwekelee viazi hivyo, unadhani itamea? Haitamea. Itamea ndio, lakini itachukua muda mwingi sana kusunguka, isunguke mawe gani hiyo. Tafuta mchanga mzuri, uwekelea viazi yako, si ndio? Hivyo uwekelee viazi vizuri na utoe mafuru, si ndio? Ukipanda hivyo viazi yako itamea haraka na itakuwa nzuri na itakuwa na nguvu. Sasa ukipanda hivyo, si mchanga mwingine utapanda, utapata kutoka huko na umeacha hapa, hujaguza. Kwa hivyo ukipanda hivyo, ikimea kidogo tu itoke, tuseme sasa, si unaona sinatoka, ndio hii ikitoka hivi unakuja kama kuna kwekwe unatoa. Hivyo na uziuze, unaiondolea kwekwe. Unaona? Ukienda hivyo, baada ya wiki mbili unakuja na top dressing. Sio umwage hapa juu ya viazi. Top dressing si uliacha hapa? Hapa ukichimbua hivi, si kuna zingine zinamea hapa? Si hapa sasa umetupa mchanga kiasi, na usifunike kichwa. Naona? Hivyo. Kuja tupa top dressing yako hapa. Naona? Uweke hapa top dressing yako. Ukiweka hapo, hii ndio itafuta yenyewe. Itafuta hiyo mbolea. Sio wewe uwekelee juu. Itafuta yenyewe hiyo mbolea. Na ikifuta, baada sasa kama ni top dressing tumewekea hizi, wiki ingine utakuta zimekuwa.
Among the diseases that attack potatoes are early blight, late blight, and bacteria wilt. At the very sign of these diseases, the farmer should take immediate action of finding the right treatment by use of the recommended agrochemicals. Ukiona unaweza kuta kuna cutworm, kuna early or late blight, unakuja unapiga dawa vizuri. Na zile dawa unapiga lazima uwe umesoma ni gani. Unapiga dawa, alafu unawekelea mchanga juu yake. With frequent inspection and ensuring your crop is healthy at all times, it should take you 90 days to begin harvesting the tuber. A top dressing of fertilizer is recommended after 2 weeks. Damaris, the cheerleader of the Sunrise Group, explains. Hiyo mwezi mmoja zikifika, una top dress, unaweka fertilizer. Lakini siyo hapa juu, unaweka pale chini. Naona mahali kumefika, unaweka hapa chini. Alafu unachukua mchanga, unarudisha mchanga kwa viazi. Sasa unaanza kupiga tu dawa. Unapiga dawa, unapiga dawa. Unaona sasa zimetoa maua. Utangojea ziendelee, ziendelee. Lakini utakuwa ukikuja ukiangalia chini. Ukiona kama unataka mbegu kama hizi zetu ni mbegu sasa tunataka kukuza mbegu. Once the plants start to die back, that is normally the time to start lifting and harvesting. Damaris explains to us that normally they lift or dehorn the potato plants 2 weeks to harvesting to ensure that the tuber drains the water. Ukiona viazi yako kwenye hii moja iko na viazi tatu exercise. Unakuja na kitu kama panga unatoa haya majani ya juu. Ama unakuja si hii maua imeanguka. Unakuja, unakanyanga hivi, unashika viazi, unafuta kidogo, alafu unaasha. Hiyo tunaita dehorning. Hiyo itafanya viazi yako ikomae vizuri, irudishe maji chini kwa wiki mbili. Ikimaliza wiki mbili, sasa ukuje uchimbue viazi yako. Itakuwa imekomaa, haitakuwa mshunuro, itakuwa viazi imekomaa kabisa. Kwa hivyo utakuwa umepata viazi yako. Sasa viazi yetu imekomaa. Na ikikomaa vile tulisema ni kuwa tuna dehorn. Naye kudehorn viazi ni kukata haya majani ili maji ya viazi irudi chini. Unakuja unakata haya majani, unakatia juu. Naona wakulima mko wapi? Naona unakata haya majani hivyo. Unakata hivyo. Unakata na panga. Unakata nini? Unakata ili isipate chakula ingine. Sasa hii kikauka na ile iko chini itaendelea kukauka. Kwa hivyo itatupa maji yote na ing'are kabisa. Hiyo unaweza fanya hivyo. Lakini uwezi kufanya hivi wakati kuna mvua. Juu kikata hivi unaweza kupata magonjwa kutoka kwa hii stem imebaki kidogo. Kama ni hii unafanya hivi ni ya viazi ya kukula, sio mbegu. Tukikuja kwa mbegu, si unaona sasa ya kukula? Ya kukula tunakata majani hivi. Alafu tunaanza wiki moja. Unaona? Ukikata hivyo inaasha wiki moja. Hiyo ni ya kukula, viazi ya kukula. Tukikuja kwa viazi ya mbegu, hatukati na panga. Kwa nini? Ukikata na panga, unaona? Unaweza kuleta magonjwa kutoka kwa panga ya na ulete kwa viazi hii. Unaona? Kwa hivyo ya mbegu, kile tunafanya, tunakuja. Unakuja hapa, unashika viazi yako yote. Majani yote, unaona? Unaona hivyo? Ukishika majani yote, unakanyanga hapa, na unakanyanga hapa. Unafuta kidogo. Unaona? Ukifuta tu kidogo, achilia. Sasa, itakuwa nzuri. Na maji yatarudi chini. Sindio? Haya, uende tena. Ushike hivyo. Utoe juu kidogo kiasi tu
uangushe, si ndio? Haitakuwa ikileta maji. Lakini ukitoa hivi bila kukanyanga, utatoa via? Utatoa viazi. Ukitoa ati ukuja kwa sababu uko na haraka, uje utoa hivi. Si unaona? Utatoa mpaka via? Sio hivyo. Unakuja, unakanyanga pande na upande, unarudisha viazi chini, eh? Unafuta tu kidogo kiasi. Viazi yako itakuwa nzuri. Once they have harvested the potatoes, we are then shown on how to select potatoes which will be used as seeds and those that will be consumed as food. Selecting the right potatoes which will make a good seed is identified by the farmer by simply looking and isolating the healthy plants from the rest. Positives for selection ni ukuje kwa shamba yako uangalie kama hii sasa. Uone, si unaona hii imetoa maua vizuri. Uone hii si nzuri. Uone hiyo ni si nzuri. Unakuja na mti. Ile mbaya kama unaona viazi yako ni nzuri, lakini ile mbaya sio nyingi, unadunga mti hapo. Unadunga ile ingine unaona ni mbaya. Lakini kama zote ni unaona zile nyingi ni zile mbaya, unadunga ile nzuri. Hiyo umedunga ndio itakuwa ya mbegu. Sikiwa hivyo tunaziselect, si ndio? Sasa ile tutaselect, kwanza tutatoa where potato kana ile viazi kubwa ya kukula, ile sio mbegu. Tunataka viazi ya kuweka kwa store, eh? Kwa hivyo tutaangalia viazi yetu tuone haijakatwa mahali, haijachomwa na jua, unaona? Kwa hivyo kama ni imechomwa na jua, hii tutakula, tutauza. Kwa hivyo hiyo tuweke kando, tuchague ile nzuri, eh, ya kuweka viazi, ile haijakatwa mahali na haina magonjwa, si ndio? Haya, tuchukue hiyo ndio tutaweka kwa store, eh? Na hii imekatwa mahali tutaiweka. Hiyo tutaiweka kando. Sasa tutachukua hii kubwa, hii ni ya kukula, tuweke hivyo. Haya, tukuje sasa kuchagua mala ya pili, tutachagua mbegu. Mbegu unaweza kuchukua mbegu kiasi ni nzuri ya kupanda. Ukichagua na tena kama viazi yako imekuwa kumbwa, hata hii ni mbegu. Hata hii ni mbegu. Sio useme ati kwa sababu viazi yangu zimekuwa kubwa sina mbegu. Chagua mbegu. Na tena mkulima, sio ati ungoje broker akuje akuchagulie viazi, zile zitabaki ndio utakuja kuchagua mbegu. Unaona? Si yeye anachagua hivyo. Sasa anaacha gani? Hizo, eh? Na wewe hapa ndio unakuja kuchagua? Hapana. Ukikuja hapa kuchagua mbegu, ujue hii iko na shida hii. Hii iko na shida. Maybe haikupata chakula ya kutosha, ama ilikuwa na shida wakati wa kukua. Kwa nini na ilimea siku moja haikutosha na hii? Ukichukua hii upeleke kwa shamba ikiwa ni mbegu, haitafanya vizuri. So, wacha mahali yako ya kuweka mbegu, pakae ni pambe. Toa tu the wear ile kubwa kabisa, eh? Lakini hizi zingine chagua mbegu ile nzuri, eh? Unaona? Uchague mbegu kiasi. Hii yote ni mbegu. Kutoka hapo chagua viazi yako. Hii yote ukua unataka ama ulikuwa unaitaka? Hii pamoja na ile imakatwa, weka ka weka kando. Na hii pamoja na ile imakatwa, hii weke ka weke kando. Unaweza pea ng'ombe, unaweza wewe unaweza kupika kwa sababu sio mbaya, si ndio? Unaweza kupika. Lakini hizi ni mbegu. Si ni exercise. Hizi ni mbegu. Uchague hivyo. Ile imeona jua weke. That is all we had for you on Mzizi. See you again same time, same place.